tumekutana hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunazungumza yale ya kimichezo, na kubwa zaidi ni kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Taharuki imekuwa kubwa kwa upande wa mashabiki wa Simba, hawaelewi kile ambacho kinaendelea, lakini kwa upande wa Young Africans kauli ni moja tu, hii aina kipengele. Siku ya tarehe 25 wako tayari kwa ajili ya mbungi. Lakini kwa upande wa Simba, kwa ukimya ambao unaendelea mpaka hivi sasa, bila shaka lazima watakuwepo uwanjani hiyo siku, japo hawajazungumza kauli yoyote ile. Karibu sana kwa ajili ya kutufuatilia hapa Gift Online TV. Mimi ni Eric Keman, niko na mwenzangu hapa chambuzi Almachus Boniface Kanyas, ambaye kwa siku ya leo tutakuwa naye hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kuyachambua yale mengi ambayo yanahusiana na dabi ya Kariakoo. Bana Almachus, mambo vipi? Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Uko poa kabisa? Mimi niko vizuri. Imekuwa bahati sana. Bana karibu sana Gift Online. Asante. Najisikia niko nyumbani. Karibu sana. Shukrani. Tutakuwa pamoja kwa muda. Naam. Bana mtazamaji wa Gift Online TV, hakikisha una subscribe channel yetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unaendelea kuyapata mengi ya kimichezo zaidi, lakini pia unakuwa kwanza kwa ajili ya kupata taarifa kupitia Gift Online TV. Moja kwa moja tunakwenda kuanza kuzungumzia kuhusiana na sakata la dabi ya Kariakoo. Baada ya tarehe iliyokuwa imepangwa ya awali kabisa, ilikuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 3, dabi ikairishwa. Ikaje ikapangwa tena tarehe 15 ya mwezi wa 6, dabi tena ikairishwa. Hivi sasa ni tarehe 25. Hii na uhakika itakwenda kuchezwa, na isipochezwa pengine tukona kanuni ikianzia hapa kufanya kazi. Kanyasi, kwako wewe ili sakata unalionaje? Hususani namna ambavyo situation ilivyoanza kutokea, lakini namna ambavyo dabi ilikuja kupangwa tarehe 15 kuelekea sasa tarehe 25. Kuna timu ambayo labda unaona imeonewa kati ya Simba na Yanga, mmoja hapo kuna ambaye tunasema kwamba labda ameonewa? Unavyosema kuonewa sijui, lakini unaweza ukanielewa the way ambavyo nitakuwa naelezea, lakini kwangu mimi ni tukio ambalo limeendelea kutuonesha kwamba mpira wetu na madhaifu makubwa sana, hususan madhaifu kwenye eneo la kiuongozi na kiutawala. Na mara zote tumekuwa tukijisifia kwamba ligi yetu inazidi kukua, lakini kama hauna utawala bora na haujatengeneza msingi mzuri wa kusimamia kanuni na sheria, hata utumie busara za Suleiman, still bado tuwezi tukasema hiyo ligi yako imeendelea, kwa sababu tunazo miongozo, kanuni na sheria ambazo inabidi ziamue baadhi ya matukio fulani. Tangu kuanza kwa hili tukio, mara zote mimi tangu mwanzoni tukio linatokea tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2025, nilitoa kauli moja nikasema Young Africans wana haki na Simba wana haki, Young Africans wana hoja. End of the day, Young Africans wameweka hoja zao mezani, zimewatia watu pressure na tumeona kinachotokea. Kwa nini nasema hivyo? Simba walikuwa na haki ya kufanya mazoezi tarehe 7 ya mwezi wa 3 mwaka 2025. Kwa sababu kanuni inaelekeza hivyo. Timu mgeni inabidi afanye mazoezi saa 24 kabla ya mchezo, walau muda sawa sawa na ule wa mchezo utakaochezwa. So Simba wao kufika pale uwanjani kwa ajili ya kwenda kufanya mazoezi ilikuwa ni haki yao kikanuni kabisa. Ila muda, lakini muda pia ulikuwa ni sahihi kwa sababu mechi saa 1, umeelewa? Na muda pia ulikuwa sahihi kwa sababu Simba walifika pale majira saa 12 na dakika 14 kwa saa za Afrika Mashariki. So walikuwa wako sawa kabisa, lakini hawakuwa wamefuata taratibu za kunufaika na haki hiyo, kwa sababu kanuni inaelekeza uwasiliane na timu mwenyeji na kamishina wa mchezo kwa ajili ya kukuandalia mazingira ya kunufaika na haki hiyo. Ili lilikuwa ni kosa la Simba. Lilikuwa ni kosa la Simba kutofuata taratibu. Umeelewa? So ameshafika pale, kamishina wa mchezo ilibidi hakikishe kwamba Simba wanapata haki yao. So Simba walishaharibu utaratibu wa kupata ile haki. Ni nini kinachofuata? Kanuni zinasemaje? So kwa sababu ameshaharibu utaratibu wa kupata hiyo haki, tungeangalia mazingira ya kuwasaidia wafanye mazoezi
ama wasifanye mazoezi lakini mchezo baki pale pale. Simba walikuwa na haki ya kufanya mazoezi, walikuwa hawana haki ya kugomea mchezo. Barua yao ambao waliitoa usiku ule ule ilishaonyesha kwamba Simba wako tayari kwa ajili ya kucheza mchezo wa tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2025. Na msimamo wao the walivyotoa haukuwa sheria. Haukuwa sheria. Bodi ya ligi walikuwa na sehemu na wao kutoa kanuni, kutoa tamko kuhusu hiyo mechi. End of the day wakaingia upepo na wakakairisha mchezo kwa kanuni wanazozijua wao, zinazowapa nguvu, lakini na kwa kuongeza baadhi ya vitu ambavyo mpaka leo havijatolewa ufafanuzi. Masuala ya rushwa na masuala ya uvunjifu wa amani. Kitu ambacho kwenye uvunjifu wa amani mimi na wewe hatuwezi kudhibitisha kilikuwepo ama hakikuwepo, kwa sababu ni nani anayestahili kuona kwamba hapa kuna viashiria vya uvunjifu amani? Moja kwa moja ni jeshi la polisi. So jeshi la polisi up to date wamezungumza nini kuhusu masuala ya uvunjifu amani? Kwa hiyo sababu za kuahirisha mchezo ndo azikuwa na mashiko. Hakuwepo kabisa. Ila kikanuni wanaruhusiwa kuahirisha kikanuni mchezo. Wapo walikuwa sahihi kwa sababu kanuni inasema bodi ya ligi kuu Tanzania bara wanaweza ukaahirisha mchezo wakigundua kwamba kuna jambo lolote lisilokuwa la kawaida. Lisilokuwa la kawaida. Wakishagundua hiyo wana haki ya kuahirisha mchezo. Japo inabidi watoe ufafanuzi. Jambo hilo lisilokuwa la kawaida ni lipi? Sumeelewa? Lazima waambie jambo ambalo alikuwa la kawaida labda ni uvunjifu amani upi. Sumeelewa? Pengine inaweza ikawa ni kichaka cha bodi ya ligi kujificha. That's why tunapaswa kuwalaumu kwa hiki ambacho kimetokea. Kulingana na ukubwa wa hizi timu mbili, tunajua kuna busara ambazo zimekutumika huko nyuma pia. Kabisa. Labda kanuni ndio ingeanza kufanya kazi hapa, ama bodi nao pia walikuwa sahihi kupita kwenye njia ya busara. Ndio sasa naelekea huko. Huko sasa ndo naelekea. Kumbuka nazungumzia haki ya Simba. Sasa kwenye haki yao waga tunasema ili upate haki lazima utimize wajibu. So Simba kuna wajibu wao ambao hawakuutimiza, ambao sasa unaondoa uhalali wa kuahirisha mechi. So mechi tunakaa kwamba ya tarehe 8 haikustahili kuahirishwa. Nani ambaye inabidi alaumiwe kwenye hiyo siku? Moja kwa moja tutamlaumu bodi ya ligi kwa sababu ndiye msimamizi. Baba kazi yake yeye nyumbani ni kuhakikisha kwamba ameleta chakula. Ukileta chakula nyumbani watoto wakalala njaa kwa sababu ya mama kutopika, sio kazi ya baba tena. Tunamlaumu mama ambaye hakuwapikia watoto. So hapa pia baba ambaye tunaweza sema Simba anasimama kwenye eneo lake, aliweka msukumo wa kugoma, lakini hawezi akalaumiwa kwamba yeye ndo alipelekea mechi isichezwe. Bodi ya ligi akatoa tamko kwamba mechi haipo. Sumeelewa? And then hoja ya Young Africans inakuwa wapi? Kwa sababu nimekwambia Simba ana haki na Yanga ana hoja. Yanga wakaoji uhalali wa mechi kuahirishwa, ambayo ilikuwa ni hoja ambayo ilibidi ijibiwe kwa kutumia kanuni na kwa kutumia vidhibitisho ambavyo vipo kwenye uchunguzi. Hapo likawa tatizo lingine ambalo bodi ya ligi kuu Tanzania bara up to date hawakuwahi kuzungumza. Wakatupangia ratiba nyingine. Mvurugano kaanzia. Yes, tarehe 15 June mwaka 2025 mechi inabidi ipigwe na Young Africans hoja zake hazijajibiwa. Je, walipaswa bodi kupanga ratiba na njia ambayo Young Africans walitumia kwenda kasi wakaja wakarudishwa kuja kufuata taratibu huku na hawakuzifuata? Pengine bodi labda njia ya Young Africans walioitumia labda ndo iliwapa jeuri kwamba moja kwa moja tunaweza tukapanga pasipo kuwajibu hoja zao na kuweza kuwasikiliza. Safi. Hapa sasa kuna upotoshaji. Kuna upotoshaji mkubwa kwenye mpira wetu. Kivipi? Alafu kuna kutoelewa katika mpira wetu. First, Young Africans waliandika barua kwenda kwenye kamati ya uendeshaji wa bodi ya ligi kuu Tanzania bara wakihitaji kujibiwa kwenye mambo kadhaa, na ile mambo akajibiwa vizuri sana. Lakini hayakutosha, kwa sababu kwenye barua iliyotolewa na bodi ya ligi kuu Tanzania bara tarehe 8 March iliainisha baadhi ya vitu ambavyo up to date havijajibiwa. Moja, walisema waliowazuia Simba kuingia uwanjani kuna watu ambao walitambulika ni watu wa Yanga. Je, kama watu walitambulika, kwa nini mpaka sasa hivi hawajaadhibiwa? Kwenye barua hiyo wakasema kwamba Simba hakufuata utaratibu wa kunufaika na haki yake ya kufanya mazoezi. Kwa nini mpaka sasa hivi Simba hajawajibishwa?
anayebidi asimamie kituo cha mchezo ni nani hiyo siku? Ni kamishna mchezo ambaye majukumu yake yanaanza mara baada ya kufanya pre-match meeting. Inapoanza tu yeye yuko kwenye shughuli, na majukumu yake anasema yataisha mara baada ya timu zote kuondoka uwanjani. Pale ndipo ambapo kamishna wa mchezo anamaliza majukumu yake. Mpaka sasa hivi kamishna wa mchezo amepewa adhabu gani kutokana na ile swala? Hawakuwahi kujibu. Umeelewa? Young Africans ilibidi mara baada ya kupata yale majibu ya kamati ya uendeshaji, ilibidi waende kwenye kamati ya maadili ya TFF ama kamati ya mashindano ya TFF kulalamika. Lakini Young Africans wakasema sisi hatuna imani tena na hizi kamati kwa sababu hazitendei haki. Lakini si wangeenda wakafuata, then kama wana imani kile watakachokipata basi moja kwa moja. Nisikilize Sheikh, nisikilize. So Yanga wakaenda kasi. Na kasi si sehemu ya kushtaki. Kasi ni sehemu ya kusuluhisha. Manake ninyi mnakuja na hukumu ambazo tayari zimetolewa, tunakaa chini tunaanza kuzisuluhisha. Ina maana unataka kuniambia hapo twende taratibu, utanielewa. Hii haitaki haraka kaka. Hapo kwenye kuondoka. Twende taratibu. Hapo kwenye kuondoka na shida nako hapo. Wewe shikilia hapo. Kwa sababu nisipomaliza utanielewa. Twende taratibu. So Yanga wakaenda kasi. Walivyoenda kasi, Young Africans hawakushindwa kesi. Hapo ndo kuna upotoshwaji. Young Africans hawakushindwa kesi. Walirudishwa. Kesi ya Yanga hatai kusikilizwa. Walirudishwa kwa sababu hawakuwa na form za kesi na hukumu ya kesi yao ambayo ilibidi isikilizwe kwenye vyombo vya maamuzi vya TFF. So Yanga ilibidi warudi huku. Umeelewa? Warudi tena kwenye hivyo vyombo vya maamuzi, wapate ile hukumu, warudi tena kasi. Kitu ambacho Young Africans walishasema hawana imani tena na hiyo mambo. Sasa nakuja ngoja kaka nisikilize. Nimesema mambo mawili. Nimesema kuna upotoshwaji na kutojua. Kutojua kwa wana Young Africans ni kutowaoji Yanga kwenye yale mambo ambao walikuwa wanalalamika, walikuwa na mpango wa kupata haki yao kwa njia ipi? Kwa sababu wewe uamini vyombo vya maamuzi vya TFF. Haujapeleka hiyo kesi TFF. Bado nawaambia watu mnapambania haki yenu. Mnaipambania hiyo haki vipi? Ndio maana nikaweka kauli ya kutojua haki zao. Yaani kutojua sasa tunalalamika vipi? Ni kutojua. Mashabiki wa Yanga wakakaa wanatulia, wanavaa jezi za tuchezi, ila waulizi hizi haki zetu ambazo tunalalamikia tutazipata vipi? Kwa njia gani? Sasa hapo nadhani umenielewa vizuri. Sasa kabla hujama hapo. Kabla hujama hapo. Kwenye kitendo cha Young Africans kuondoka pasipo kujua kwamba kule kwamba wale wanakwenda kusuluhisha si kusikiliza kesi zao. Ina maana unataka kuniambia wanasheria wa Young Africans, uongozi wa Young Africans haukulijua hili au wamefanya kwa makusudi? Kuna kutojua pia. Mimi naamini binafsi kufungua kesi kasi sio kama mimi tu naweza nikajitokea hapa nikaenda samu ya kula chakula. Haiwezekani. Kuna taratibu zake, kuna procedure zake, and then hizo procedures zinapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Sitaki kuamini kama Young Africans walienda kule kupoteza pesa. Walikuwa wanataka kushinda ile kesi. That's why wakaenda kasi. So hawakujua. Mimi na uhakika hawakujua kwamba kuna mambo 1 2 3. Wao walichojua ile taarifa waliopewa kutoka kwenye kamati ya uendeshaji ndio hukumu. Kwa hiyo tuseme waliwaponza, walijiponza wenyewe kwa sababu kamati ya uendeshaji sio chombo cha maamuzi Sheikh. Lazima ujue kamati ya uendeshaji. Sijui nieleweke vipi. Yaani ni kwamba ni kama unavyoona polisi na mahakama. Polisi hawatoi hukumu.
polisi wanakukamata bwana Kanyasi, umevunja sheria, tunakupeleka mahakamani. So umeelewa? So kamati ya uendeshaji yenyewe ni kuobserve kinachoendelea kwenye ligi kuu Tanzania bara. Wanahukumu kwa mujibu wa kanuni, lakini msipoelewana kwenye hukumu iliyotolewa kwa mujibu wa kanuni, ndio maana kuna vyombo vya haki ambavyo sasa kwenye huku kwenye ulimwengu wa kiserikali na vitu kama tunaviita vyombo vya haki jinai. Okay. Baada ya hapo sasa bodi wakapanga tarehe ya mchezo tarehe 15. Naam. Walitumia utaratibu gani kupanga hii tarehe 15 ama ndo ile nao pia walienda kichwa? Walishasema wameahirisha mchezo kwa sababu ya mambo yasiokuwa ya kawaida. Walikuwa wako sahihi kwa kanuni ile ya kuahirisha mchezo, walikuwa sahihi. Usahihi kutokuwa sahihi kwao ni kutokutuambia mpaka sasa hivi kilichosababisha mchezo wa match 8 uahirishwe ni nini. Yani ni ile taarifa ya uchunguzi inasemaje. Walipaswa kuitoa kwanza. Yes, of course. Kabla ya kupanga tarehe. Of course. Ilibidi watupe kwanza taarifa ya kilichotokea Machi 7 na Machi 8 and then waseme kwa sababu hiyo mechi tulishairisha, walio tusababisha tufike hapa ni Eric Keman, ni Almachius, ni fulani, tumetolea adhabu 1 2 3. Kwa hiyo tukacheze mechi ya Juni 15. Na I think ingekuwa kwa muktadha wa namna hiyo kusingekuwa mimi ningekaa hapa kumtetea Almas Kasongo na Steven Mguto kwa sababu walikuwa wametimiza majukumu yao. Kwa hichi kilichowakuta wanastahili 100% kwa 100%. Okay, tutizame kwenye namna ambavyo dabi yenyewe hii ilipopangwa tarehe 15. Japokuwa tumeenda kucheza tarehe 25, still bado kwangu mimi naona ni mazonge mazonge bado. Kwa sababu tunaenda. Kwa sababu tunaendaje kucheza mechi ya Juni 25? Ukikaa hapo uniambie, unipe sababu kubwa 4. Ama okay, moja tu. Tuseme moja tu. 4 nyingi. Kilichosababisha mechi isichezwe Juni 15 ni nini? Nayo pia ni kipengele. Of course, why not? Kwa sababu tunaishi kwenye busara pia. Sasa busara tulizikataa tangu tarehe 7. Tukasema bana tusitumie busara hapa. Tumeendelea kupita mle. So tumerudi tena kwenye busara. Sasa kama tuna busara kwenye zile kanuni kwenye toleo la mwaka 2025, tukijaze pale kipengele cha kwamba bodi ya ligi kuu Tanzania bara inaweza kutumia busara na hekima itakapobidi. Kwa taarifa walioitoa ile juzi nayo pia hata mwanangu hawezi kuandika ile. Hata kwa walipaswa kuja na sababu kwa nini wanaipeleka mechi ya tarehe 25. Of course. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Tuliona picha za viongozi wa Simba, Yanga na bodi ya ligi wakiwa na mama. Fair enough. Serikali ni mdau namba 1 wa mpira. Waga tunasema serikali ni eyes on and off. Maana yake muangalie lakini msiguse. Serikali pia inaruhusiwa kuingilia ama kuingia kwenye michezo kwa ajili ya kuokoa mambo fulani. Naomba nikupe mfano. Kulitokea mgogoro wa UEFA Super League ambao mchongo ulikuwa unaratibiwa na mtu mmoja anaitwa Don Perez, rais wa Real Madrid. Akawa anashirikiana na mtu mmoja anaitwa Ranieri ambaye yeye ni mwenyekiti wa Juventus, mataikun, wana fedha sana. So wakawa wametengeneza kama mchongo fulani kuchukua timu kubwa tu ndio zicheze UEFA Super League. Alafu hawa kina Aston Villa kina nani watajijua tu. Alafu huku kuna fedha nyingi. Yani kama kwenye UEFA ulikuwa unapata US dollar labda milioni 1, huku una uhakika kupata US dollar labda milioni 3. Alexander Kefrin ambaye ni rais wa FIFA akalijua hilo. Sasa kwenye kulitatua Alexander Kefrin nafanyeje? Akawasiliana na serikali za nchi husika. Mfano Ujerumani aliwasiliana na kansela, na Uingereza akawasiliana na waziri mkuu ambaye ni mtendaji wa serikali ambaye kwa kipindi hiko alikuwa anaitwa Boris Johnson, kwamba hao watu wanachokifanya ni hatari kwa ajili ya mpira. Mpira ni kwa ajili ya marika yote. Mwenye fedha na asiyekuwa na fedha ana haki. Inabidi tushindane kwenye uwazi na si kuchaguana. Mpira si kwa ajili ya chosen generation. Ni kwa ajili ya kila mmoja anayeweza kucheza mpira. Boris Johnson akiwa kwenye bunge la Uingereza akamake statement kwamba kama kuna timu yoyote kwenye ardhi ya England itashiriki michuano ya UEFA Super League, tutaifungia usajili.
Liverpool walikuwa wa kwanza kujitoa kwenye mpango huo. Manchester wakawa pili na timu nyingine zikatoka. Manake ninachojaribu kusema ni nini? Serikali inaweza ikatoa tamko kwa ajili ya kusaidia vizazi fulani. So serikali hapa tulipokuwa tumefika ilikuwa na haki ya kuwaita bana, tukae bana tuzungumze. Shida ni nini? Umeelewa? Kwa hiyo jukumu la kufuata kutokufuata, serikali ilikuwa na haki ya kushauri ni nini kifanyike. Na hao wakiridhiana reconciliation ikishamalizika, bodi ya ligi walikuwa na sababu ya kuja kutuambia bana, tumekaa kikao na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametushauri tufanye 1 2 3 4 5 kwa sababu aliyoyashauri ndio ambao na sisi tulikuwa tumepanga kuyafanya. Tumeona kwa manufaa ya mpira wetu mchezo huu tupeleke tarehe 25 ili timu zote zijiandae kwa ajili ya mchezo. Lakini katika hili kuna watu ambao tunadhani walifanya walikosea. Tangu Machi 7 tumetaka wajiuzulu. Moja ni mwenyekiti wa bodi ya ligi kuu Tanzania bara, 2 ni CEO wa bodi ya ligi kuu Tanzania bara, na wengine hilo limetokea lakini hakukuwa na taarifa. Na wengine tutaendelea kuwajibisha kwa mujibu wa kanuni. Brother believe me, ilikuwa imekaa sehemu vizuri sana. But mpaka hapa Simba ndio wanaonekana maskini ya Mungu amekuwa wanyonge hapo baada ya bodi ya ligi kushindwa kuweza kufanya hivyo. Je, kwa upande wa vilabu tunajua wana mashabiki, wanachama ambao walikuwa wanawategemea. Kwa upande wa vilabu Young Africans tunaona wao walitoa tu taarifa lakini hawakutoa maelezo ni kwa nini wanacheza. Lakini kwa upande wa Simba wao wako kimya, aonyeshi ishara ya kucheza, aonyeshi pia. Je, kwa upande wa hivi vilabu hii hali walipaswa kuja front katika staili hii? Kwanza Yanga ni wasaliti. Ni wasaliti. Yanga ni wasaliti wakubwa sana. Na mashabiki wa Young Africans natafuta kauli nzuri siipati, lakini pia na wao ni wasaliti vile vile. Of course, kwa sababu Yanga walituhakikishia, naona wanachama hawajatendewa haki. Ndio. Young Africans walituahidi wanapambania mpira wetu. Na sisi tukasimama nao katika hili. Bahati mbaya ni kwamba Young Africans walikuwa wanapambania masilahi yao. Still bado mpira haujaokolewa. Tumerudi kwenye ulimwengu wa busara na hekima. Tumeziweka kando busara na sheria na kanuni tumeweka kando. Kwa hiyo nilitarajia Young Africans waendelee kuraise sauti yao kwenye yale matakwa yao manne ambao waliyatoa. Swala la bodi ya ligi ambayo ni huru, kamati ya masaa 72 jiuzuru, Wilfred Kidau inabidi atoke madarakani, CEO tayari ameshaliwa kichwa, hatuna shida naye. Lakini pili, pesa zao wamelipwa bado. Kama hawajalipwa kwa nini wapo kimya? Na kama wamelipwa kwa nini hawaambiwa Tanzania kwamba wameshalipwa fedha zao? So na kauli yao kiwasikia mpaka ile finali watacheza. So maana yake ni kwamba tayari wameshatusaliti. The way walivyokuwa wanatupa taarifa kila siku, wameshaona hatufai tena kupata taarifa kila siku. Fair enough. Wataendelea na maisha yao. Tunaishi mle kwenye gari bovu, tunaendelea kulitengeneza kila mara. Sasa hiyo kununua jipya. Bado hiyo sio kusave mpira. Bado hiyo ni kusave tu mambo yenu binafsi, mkishayamaliza na maisha yanaendelea. Kwa Simba Sports Club wana kazi ya kufanya. Kwa sababu gani? Limekuja kuangukia. Kwa mfano tarehe 12 mwezi huu walitoa taarifa ya kutoshiriki mchezo wote kwa sababu inabidi washiriki mchezo wa Juni 15. Siku iliyofuata wakatuposia barua iliyotoka Wizara ya Michezo inawaruhusu kwenda kufanya mazoezi uwanjani. Up to date hawajakanusha chochote. Kwangu mimi nadhani ukimya wa Simba ni jibu pia, lakini pia ni ungwana. Maybe Simba ameamua kusema okay, funika kombe mwanaharamu apite, haya mambo mengine alishatokea, hayatuhusu. Fair enough. Kwa upande wa wanachama wanatengeneza timing, lakini mimi nadhani wanastahili kuambia tu wana Simba. Lakini pia unaweza ukawa unapata ukakasi ambao hata wewe ungekuwa ndani ya kikosi cha Simba sasa hivi ndio mwenyekiti ambao ungeupata. Unawaambia nini sasa hivi mashabiki wa Simba waweze kukuelewa? Ile hali bodi ya ligi kuu Tanzania bara hawajatoa taarifa kamili. Unatarajia Simba waseme tulikutana na mama bwana, kwa hiyo mama akatuambia tukacheze.
Kwa hiyo na sisi tumemsikiliza mama. Ile hali bodi ya ligi kuu Tanzania bara hawajasema hivyo. So mimi nadhani bodi ya ligi kuu Tanzania bara ingewasaidia Simba kutoa taarifa nzuri. Na ndio maana bodi wangetoa taarifa fulani na Simba wangepita mle. Taarifa ya bodi ya ligi kuu ni ndogo kwa kiasi hicho ambacho haiwezi kujaa hata pomoni. Kuna kitu ambacho mimi nakiona namna ambavyo ile ratiba imepangwa kuelekea tarehe 25. Naona Simba wakienda kuingia kwenye huu mchezo kama wakiwa kinyonge sana. Tofauti na Young Africans ambao wao ngoma ilikuwa nzito kwao kwa kuelekea tarehe 15. Sasa hatimaye wakazungumza wakasema kwamba hata kama mambo yale ambao wanayotaka yakifuatwa bali tunataka tarehe nyingine sio hiyo. Pengine ni kuwa kwenye mind game vizuri, maandalizi kuelekea kwenye huo mchezo kiakili zaidi kwa upande wa wachezaji, wanachama kuwa tayari kwa ajili ya mchezo. Vice versa is true. Yani kuna muktadha wa aina mbili. Muktadha wa kwanza ni eneo la wachezaji. Kama mwalimu unakaa na wachezaji wako vizuri, unawapika na kisaikolojia. Mathalan kama Fadlu ni master. Mimi nadhani ni kocha bora katika msimu. Hakuna kocha mzuri kama yeye. Utafanya kazi kubwa sana kutengua msimamo wako. Hakuna kocha bora kama Fadlu. Ni kweli. Kama atakuwa amewaandaa wachezaji mentally, hii pia inaweza ikawa sehemu ya kuwa motivate kwamba unaweza ukaona kwamba tunapigana vita kubwa. So nendeni muwape mashabiki wa Simba kile ambacho wanachokistahili. Lakini Young Africans pia inaweza ikawa ni sumu kwa upande wao. Yani kujiona ni washindi na wameshashinda nje uwanja kwenye pitch ni story nyingine tofauti kabisa. So kiufundi ili linaloendelea sio sehemu tu ya kudisturb akili za wachezaji. Kama mwalimu na technical staff wake wanafanya kazi yao nzuri. Lakini kwa mashabiki ni story tofauti. Kwa sababu utaona wiki moja iliyopita mashabiki wa Simba ndio walikuwa wanaitaka dabi hata kesho. Lakini kuanzia juzi maana yake Yanga ukiwakusanya ukiwaficha sehemu wanakuambia ukweli kwamba hawa jamaa tunataka waendelee kutia mgomo ili wasije tunafungwa mezani. So Yanga pia hapa sasa hivi wanaitaka dabi hata kesho. Wao hali yao ya kujiamini itakuwa kubwa zaidi. Jambo ambalo mimi nadhani pia linaendelea kuisababisha dabi iendelee kuwa na mvuto wa tofauti. Pamoja na hayo yote yaliyotokea, si bado mechi ya tarehe 25 itakuwa ni bora sana. First kwa sababu ni mchezo wa mwisho wa ligi. Sina kumbukumbu nzuri tangu nimeanza kufuatilia football. Utanisaidia labda. Kama dabi ya Simba na Yanga iliwahi kufunga msimu. Yani ikawa ndo mechi ya mwisho ya kukabidhi ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Hapana. So ni mechi ya kwanza kihistoria miaka karibuni toka tumefuatilia mfano kama Yanga anashinda mechi zake zote na Simba anashinda mechi zake zote, maana yake ile inaenda kuwa finali kabisa. Dabi inaenda kwa yes, kwa sababu Yanga atakuwa anahitaji ushindi ama sare na Simba atakuwa anahitaji ushindi peke yake ili aweze kuwa bingwa. So lazima mkiki utakuwa ni mkubwa sana. Hii ya mtu kujiona mnyonge na hii ipo kwa mashabiki. Lakini in technical na tactical mwalimu inabidi afanye kazi yake kuwaweka sawa wachezaji. Ndio maana kwa nchi kama Misri zikitokea issue kama hizi viongozi wanakuwa na sheria thabiti. Mfano unakumbuka kwenye dabi iliyopita ambayo iliyakairishwa hii na Zamalek akapewa pointi za mezani. Mara baada ya mgogoro kwa mkubwa sana, mwenyekiti wa Zamalek alitoa tamko kwa wachezaji, no phones, no radio, no TV huko kwenye kambi. Maana yake simu akanyang'anywa, hakuna kusikiliza chombo chochote cha habari, hakuna kutazama TV, hakuna kusikiza radio. Lengo ni nini? Wasiwasikiliza akina Kanyasi. Wasisikiliza hayo maneno ya mashabiki. Wao wa focus wakijua kwamba mechi ipo. Na niliona interview juzi ya Fadlu anasema tuna train kana kwamba kesho tunaenda kucheza hiyo mechi. Bana. Moja kati ya siku kubwa ambayo inasubiriwa siku ya tarehe 25. Mtazamaji wa Gift Online TV umepata mengi sana kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Kanyasi, kwa kutamatisha, ukubwa wa Simba na Yanga unahitaji viongozi wa namna gani? Manake sasa hivi tunakwenda kuona mabadiliko kwenye eneo la uongozi upande wa bodi, lakini pia uchaguzi unakuja tarehe 16 mwezi wa 8. Pengine
tunahitaji viongozi wa namna gani ambao watakokuwa na uwezo wa kuzisimamia sheria, lakini pia kuhakikisha kwamba hivi vilabu vya Simba na Yanga aviwi vikubwa kuliko bodi ya ligi pamoja na TFF. Manake kinachoonekana kwa hivi sasa Simba ni kubwa kuliko bodi na TFF, lakini pia Young Africans wameonekana ni wakubwa zaidi kuliko timu zote za ligi kuu Tanzania bara, kuliko bodi ya ligi, kuliko TFF, kwa hichi ambacho kimetokea mpaka hivi sasa. Sasa Martin Luther King, mmoja kati ya wanafilosofia wakubwa, aliwahi ku make statement moja ambayo naomba niitumie hapa. Aliwahi kusema, we don't need people, we need a system. Mimi nitakwambia kabla ya kuwaza kuhusu viongozi tunahitaji system. Mpira wetu umevurugika sana. First tutahitaji kiongozi ambaye anaweza akawa mwana mapinduzi, apindue hizi system nyingi sana tulizonazo kwenye mpira wetu. Kwa mfano kama bodi ya ligi kuu Tanzania bara inabidi iwe huru. Kuna mambo mengi hapa katikati. Tuna ligi ambayo mdhamini mmoja anaweza kudhamini timu 6. Tuna ligi makosa. Yes, tuna ligi ambayo timu zinaweza zikawa zina diplomasia nzuri. Yani kiasi kwamba alikuwa mchezaji wako akawa mchezaji wangu. Tuna ligi ambaye ni bodi mwenye labda yupo kwenye kamati tendaji ya timu ya Kanyasa FC ndio anayemiliki timu ya Eric Keman FC. Tupo kwenye ligi ambayo tunacheza michuano alafu watu hawajui wanashinda shingapi. Uliona championship, umeona CRDB. Tupo kwenye ligi ambayo watu tuliwapa title sponsor na hawajatulipa, na tena hiyo imefanyika si kwa mwaka mmoja, karibia kwa miaka kama 3. Tupo kwenye ligi ambayo kitu kinatokea, rais yuko kimya, rais wa football yuko kimya, azungumzi chochote. Tupo kwenye ligi ambayo mpaka rais wa nchi azungumze ndio tunapata ufumbuzi. So system imeharibika. Tunahitaji mtu wa kwanza kudeal na hizo systems. Hizi systems zikishasimama, believe me bro, kwa uelewa ulionao kwenye mpira, unaweza ukaingia pale TFF na mpira utacheza vizuri na mambo yatakuwa hivi. But now uwezi ukaenda pale TFF ukaendesha mpira. I wonder sasa hivi mfumo tu badilike kwanza. Tunahitaji kubadilisha system. Tunahitaji kupata wana mageuzi. Why now tunaiona Young Africans inafanikiwa? Simply wamebadilisha system, na inawezekana after engineer anayefuata akafanya kazi vizuri kwa sababu ya that system. Nitakumpa mfano. Young Africans zamani walikuwa wana mwenyekiti, wana kamati ya mashindano, sijui kamati ya usajili, sijui kamati ya ufundi, sijui kamati kibao. Umeelewa? Now Young Africans wana rais, wana Escom, wana CEO. Dan manake makamu wa rais na makamu wa rais. Manake mimi nikiwa nataka kufanya biashara na Yanga, naenda kuonana na CEO. CEO anaenda kumwambia rais anaiambia kamati tendaji, executive committee, wakishapitisha done, we do business. But zamani kamati zikae tumite fulani. Young Africans wanaendelea kupiga hatua kwa sababu ya system. Simba nao wamesaini contract na J-Root ya billions of money. Umeelewa? Kwa nini? Ni kwa sababu ya system. Wanajua kabisa tunakaa hapa, mtu anawekeza hizi fedha, atapataje fedha? Umeelewa? Ni kwa sababu ya system. Kwenye mpira hata engineer ambaye anapigiwa makofi akiwa rais wa TFF tutampiga mawe na asubuhi. Umeelewa? Sasa hivi pale atakaye nani ni uongo. Mwenyekiti wa bodi ya ligi kuu Tanzania bara sasa hivi afahamiki. Hatuna CEO sasa hivi. Afahamiki na mashindano bado yanaendelea. Yes, una uhakika CEO anayefuata atafanya tunachotaka? Bado ni ngumu. Au wakati system ni mbovu. Yani ni sawa sawa na kubadilisha dereva wakati gari mbovu. Hata wewe dereva my friend au ameendesha Formula 1, kama gari ni mbovu tu mtadondoka. So tunahitaji kiongozi ambaye yuko willing kubadilisha system kwa sababu system ina damage. Bana, shukrani sana mtazamaji wa Gift Online TV.
kwa kutufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Umejifunza mengi. Tunahitaji kubadili system ili ligi yetu iwe bora, ili soka letu la Tanzania lifike kwenye hatua kubwa zaidi, ili weledi pia utumike kwenye ngazi tofauti tofauti. Shukrani sana kwa kutufuatilia. Ulikuwa nami Eric Keman pamoja na mchambuzi Almachus Boniface Kanyasi. Baki hapo, endelea kuishi nasi. Hakikisha una subscribe channel yetu kwa ajili ya kuendelea kuyapata mengi na mengi ambayo tutakayokuwa tunaendelea kukufahamisha hapa kupitia Gift Online. Bye bye.